mida saa 10:30 kwamba kuna wizi umetokea hapa mbugani, ambapo kumevunjwa vibanda 4 lakini 3 ndio vimechukuliwa mali, kimoja wameshindwa kuvunja mlango wa ndani. Lakini ikabidi nije kujiridhisha kwa niaba ya kampuni, na mpaka sasa tunamtafuta walinzi wale kwenye simu zao hazipatikani. Kwa hiyo tujui kinachoendelea. Kwa hiyo kama kampuni tuna utaratibu, wale walinzi wana udhamini wao, wana watu walio wadhamini, kuna barua zao za maombi ya kazi. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapa ndio tumewaambia wateja wetu wafanye tathmini ya wizi uliofanyika ili tukae chini kama kampuni na wateja tutalipaneje. Ndio tumekaa kaanza kuorozesha, nipo baadaye nikawa muda natoka nyumbani nikuja na mke wangu, nikamwambia mke wangu chungulia hata kwenye duka letu. Nimefika dukani nasikia ananiita, na huku pamevunja. Geuka nikaona kweli duka langu liko wazi na funguo ninazo mimi mwenyewe. Akaenda na banda la jirani yangu na yenyewe pamevunjwa kama vile. Tukaanza kutamauti. Nikaanza kupiga simu kwa viongozi ambao nasaidia nao kwenye eneo kuuliza huko vipi. Kwa wamebaini vibanda 4 ndio vimevunjwa, lakini mali zimechukuliwa kwenye vibanda 3. Kwa majina naitwa Jumanne Bayasabe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Mbugani. Nilipigiwa simu na mtendaji alfajiri saa 11 kwamba kuna tukio la wizi. Sasa kwa kuwa mtendaji anaishi mbali, ikabidi nije. Nimefika hapa, ilikuwa imeshakuwa saa 12. Nikakuta kuna tukio la wizi. Maduka 3 yote yamevunjwa, yakaibiwa, lakini duka la 4 wamevunja mlango wa nje, ila kwa ndani kulikuwa na mlango mwingine wa grili hawakufanikiwa kuvunja kwa sababu ya namna mwenye duka alivyoweka ulinzi wa kufuli lile. Kwa hiyo tumeanza uchunguzi wa awali. Kwanza nimepata mashaka sana na kampuni ya Jito Security ambao wana mkataba na wafanyabiashara kwa ajili ya ulinzi wa biashara zote za Mbugani. Sasa nimejaribu kuuliza kwa siku ya jana, hawana taarifa. Supervisor wa kampuni hiyo hana taarifa yoyote inayoelezea kwamba kulikuwa na walinzi. Lakini pia hata attendance ya walinzi hao haionekani, haipo. Nijaribu kuuliza hata msimamizi wa wafanyabiashara, akasema utaratibu wa kuweka attendance waliuacha. Lakini mimi mwenyekiti sina taarifa hiyo, sababu naamini kwamba kupitia attendance tutabaini kwamba waliohusika na ulinzi wa siku huo ni akina nani. Maana maduka haya yako barabarani, lakini maeneo ya wazi kabisa. Alafu yote yaliyoibiwa ni maeneo ambayo yanaonekana kwa wazi kabisa. Sasa hatua ya kwanza niliyochukua, nimemkamata huyo supervisor wa walinzi. Sasa hivi anaelekea kituoni kwa ajili ya maelekezo mengine. Asante. Vibanda 4 vimevunjwa, ila vibanda 3 ndio vimeibiwa, kingine wafanya ibada kuvuja kina kuiba kitu. Nifike eneo la tukio, nimetembelea vibanda vyote, na tunaenda kufanya tathmini ya mali zilizoibiwa pia. Lakini mtoa maelekezo kwamba vibanda hivi vinalindwa na kampuni. Lakini kampuni hiyo wanaita zaidi ya vibanda karibuni 20. Mlinzi mmoja. Kwa hiyo nimemwambia uongozi wa mtaa kwamba uchukue hatua sasa. Imani kila vibanda 3 viwe na mlinzi kuweka usalama zaidi. Na hii pia nimeelekeza tayari msimamizi wa walinzi pamoja na mwenyekiti wa wafanyabiashara waende kwa ajili kutoa maelezo.